Moja kwa moja sasa tunaingia katika sehemu ya jukwaa la afya, sehemu ambayo inakujia kila Jumatatu ndani ya Sema na Citizen, tukiwa ni mada muhimu tunayoipa kipaumbele kila wakati wa Jumatano kuzungumzia masuala ya afya. Kama nilivyoarifu hapo awali, tutakuwa na mada mbili tofauti. Moja, tutakuwa tunazungumzia afya ya ini, wagonjwa wa ini, kupachikwa ini, matatizo ya ini, athari zake na kadhalika. Je, zipo tiba za kudumu au namna gani? Kitu gani huanzisha ugonjwa wa ini? Na je, unafahamu kwamba matibabu yanapatikana hapa nchini au ni ugaibuni peke yake? Yote hayo tutakuwa tunazungumzia baadaye, maana yake tutakuwa na daktari Christopher Opio ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya tumbo. Vile vile tutakuwa na dada yetu Miano ambaye aliwahi kupachikwa ini, atatueleza mengi, lakini kwa sasa hivi tunawasubiri kufika kwao. Lakini pia nilikuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa tunazungumzia matatizo ambayo yamekumba sekta ya afya kwa hivi sasa. Ikiwa kuna wagonjwa, kwa mfano wagonjwa wa ini ambao wanahitaji matibabu kwa sasa, inakuwa ni vigumu kupata matibabu yale kwa sababu ya mgomo unaoendelea wa madaktari, ukihusisha madaktari katika hospitali za umma na vile vile madaktari ambao ni wanafunzi na hata maafisa wa kliniki na wale walioko katika sekta ya maabara humu nchini. Je, huduma kwa sasa hivi wanapata wapi? Nao wangwana hapa ni naye Nyambega Gisesa, mwakilishi wodi kutoka Rigoma katika kaunti ya Nyamira. Vile vile bwana Tony Barasa ambaye ni mwakilishi wodi kutoka eneo linalofahamika kama Luandanyi katika kaunti ya Bungoma. Ni wandani wetu kwa sababu watatueleza kuhusiana na athari za mgomo huu katika vijiji, sehemu ambazo wanazotokea. Lakini kabla ya kufikia hapo, mtazame taarifa ya hapo jana ambapo tunazungumzia mgomo wa madaktari na hisia kutoka Barasa za la magavana kwamba kwa sasa hivi hawana uwezo kulipia matako ambao madaktari wanafunzi wanalilia, na kwamba wakifanya hivyo itawalazimu pia kubadilisha mishahara ya wafanyikazi wengine. Hii inamaanisha nini katika sekta ya afya na huduma katika kaunti? Hem, tusikize. Mgogoro katika sekta ya afya unaendelea kutokota. Madaktari ambao wamekuwa kigoma kwa zaidi ya mwezi mmoja wakisisitiza kuwa wataandamana kila Jumanne hadi pale serikali itatekeleza matakwa yao. They must look at their own wages before they tell us that the wage bill is ballooning. And as healthcare workers today we are saying we are ready to get into this balloon and burst with this balloon. Yeah! I am very sure that there's still some room for healthcare workers before the balloon burst. Hii leo wahudumu hao wa afya walifululiza kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kupitia jumba la afya hadi afisi za baraza la magavana mtaani Westlands, ambapo magavana walikuwa na mkutano. In the event that the national government agrees to the implementation of the CBA, we would like to bring to the attention of the national government and the public that this would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task. It is insane for a governor to read a statement saying that he will not implement a CBA that is a constitution for the workers. That is actually binding between an employer and employees. It means that they don't need healthcare workers in the counties. Magavana wamewashtumu madaktari kwa kile walichotaja kama kukosa kusema ukweli, wakisema kuwa serikali za kaunti zimewaruhusu madaktari 890 kuendelea na masomo zaidi na bado wanapokea mishahara yao. We have appealed for the policy to be amended and for the national government to take the burden of those who are under training so that the county governments can be able to replace those who are in training. The government has already released 2.4 billion. Yes. That these doctors here that are now on the streets for 34 consecutive days are our tutors. And so we cannot survive in school when our teachers are on the streets. Kwa sasa inasubiriwa kuona ni nani atawajibika katika sekta hii, huku mgomo ukiendelea kuathiri wa Kenya wa kawaida. Emily Chebet, Runinga ya Citizen. Na Mwangala, taarifa ile inaweka bayana
masuala ambayo yako nchini. Kwa sasa hivi ni kana kwamba serikali kuu, serikali za kaunti ziko upande mmoja, madaktari, madaktari wanafunzi na wananchi upande mwingine. Umesikiza kauli za Gavana Anne Waiguru, Nyambega Kisesa, nianze na wewe. Kwamba hatuwezi kwa sasa hivi kubadilisha na kuwapa madaktari wanafunzi mshahara wanaohitaji, kwa sababu itatufanya tubadilishe mshahara ambao tunalipa wafanyikazi wote. Umemsikiza katibu Mary Muthoni akisema kwamba tumetoa barua kwa wanafunzi hawa kuweza kuidhinishwa na kupewa kazi, lakini mshahara utakuwa ni shilingi 70,000. Umemsikiza waziri Susan Nakumicha akisema kwamba hatutaki kuweka bandeji kwenye kidonda kabla ya kutibu ugonjwa. Ina maana kwamba tusubiri zaidi. Wewe unatoka nyanjani, huko kusubiri kunawezekana kweli wakati ambapo tunajua kwamba wananchi wanaangamia kutokana na mgomo huu unaoendelea? Ile shida ambayo tuko nayo ya kwanza ni lazima pia madaktari waelewe wanataka kunegotiate na nani. Ukisikia katibu mkuu ambaye ni naheshima sana kwake, anasema kuwa awasikizi kitu gavana wanasema. But na huyu ni katibu wa KMPDU. Ni katibu wa KMPDU. Dr. Davki anasema asikizi kitu wa gavana afanye ni wanasema. Lakini kwa kusema ukweli, magavana ndio employers ama counties ndio employers sahi. Were probably over 95 or 98% kwa wale madaktari wanaofanya kazi katika umma. Kwa sababu ukiangalia kama mimi natoka Nyamira, wale madaktari tumeemploy ni wengi zaidi even kuliko the private sector. Kwa hivyo kitu ya kwanza ile ningependa kukosoa KMPDU ni kujua ni lazima wa negotiate na governors. Na ndio umeona governors wamesema, wameambia serikali kuu, nyinyi endeni musign agreement yenu nao madaktari. County has implemented. Basi kama ni hivyo, turudi nyuma. Mwaka 2017, wakati wa kusahihishwa kwa mkataba huu wa pamoja, CBA. Ilikuwaje basi serikali kuu wakati huo ikaingia katika mkataba huu pamoja nafikiri na serikali ya kitaifa, ama utafafanua? Kwani hawakujua kwamba madaktari wa umma wanastahili kufanya mikataba na serikali za kaunti na wala sio serikali ya kitaifa? Ile kitu ilifanyika katika huo wakati, kulikuwa na hiyo working relations mzuri between national government na county government. Ndio wote wakajipata kwa meza, wakaongea from the same page. Sasa hii ukiangalia, unaona Council of Governors kupitia kwa chairperson ambaye ni dada yetu Mheshimiwa Waiguru anaongea kando kabisa. Sijamuona akiwa na the same position na Nakumicha ambaye ndio CS wa health. Hawajakuwa na the same position. Huo wakati ulikuwa na pressure, wote wakakaa chini wakaelewana. Na baada ya kuelewana, hiyo pesa ikakuwa factored kwa budget, ikapitishwa bunge, ikatumwa kwa county government. Kwa sababu sasa hii nikikupea example mzuri, hivi juzi tukiwa katika kule Nyamira, tumepitisha kitu inaitwa county fiscal strategy paper. Inaeka ceiling ya pesa. The amount of money tunaenda kutumia kulipa salaries in the next financial year ambayo inaanza July 1st ni about 3.4 billion shillings. Out of that pesa mnazopata, jumla yote hiyo ni ya mishahara. Out of that 3.4 billion shillings, madaktari pekee, health sector pekee inachukua 1.6 billion shillings, ambayo ni almost 50%, about 49% of the budget. So national government ikielewana, welewane na madaktari waongeze pesa, hiyo pesa itatoka wapi kwa county ndio ifikie ndio nini walipwe? Hiyo ni kitu muhimu sana, lazima handle. Asante sana. Tony Barasa kutoka sehemu ya Luandani. Swali hilo hilo ambalo nimemuuliza ndugu yetu. Ikiwa bado kuna huu mvutano na kwa sasa hivi hakuna anayetaka kukaa kwenye meza, magavana tayari wametoa masharti hata kwa serikali kwamba mkifanya uwiano, mkifanya makubaliano na madaktari kwa sasa hivi, mjue kwamba mko peke yenu. Ina maana kwamba mtafute senti ama fedha ambazo mtakazowalipa, kwa sababu zile mnazotupa tayari tushazipangia. Asante Nimrod. Kwanza lazima tukubali kuna shida. Na shida imetokea. Ya pili, tukubaliane kwamba wakati walikuwa na sign CBA ya 2017, remember wanasema ilikuwa under pressure. Jambo lingine ambalo lazima tuifafanue ni kwamba health is devolved. Na kuna zile ambazo zimebaki katika national government. Kwa mfano, hospitali kama Kenyatta,
Madare ya Eldoret iko under national government. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba zile ziko devolved, aso zile ziko kwa counties, vile amesema Nyamira. Bungoma, I'm serving my second term. Kwa committee ya health mimi ni member. Na vile amesema katika pesa ambao wanapata mgao, almost half ikaenda kwa salaries.